Kalala. Ina maana nyie mnalala. Sasa sikia. Leo kuna kitu kizuri cha kuongea. Mara zote nimekuwa nikikwambia hisia zangu juu yako. Lakini kunielewa. Chaiza yupo. Unataka kumletea matatizo? Yupo. Sijui chumbani kwake atakuwa amelala. Lakini yupo. Shalaiza. Shalaiza. Vipi? Sawa. Yaani humu ndani mnalala tu. Mna enjoy maisha. Hamna kazi ya kufanya kabisa. Eh? Hamoni cha kufanya hapa ni kulala tu. Mtoto wa kiume sipende kulala, utalaliwa wewe. Yaani mnalala tu. Hamna kazi ya kufanya hata hapo nje unaweza kujishughulisha. Okay sawa. Simu yangu imepata matatizo. Kwanza kabisa protector inasumbua, haitouch vizuri, halafu mic isikii vizuri. Wabadilishie mic. Kama sio hii wao wanajua. Kama ni hii mimi ninavyosikia, yaani mimi ndio nasikia mwingurumo. Sawa. Yule ananisikia lakini mimi sisikii. Anibadilishie hiyo. Sawa. Haya. Hii hapa password. Password ya nje unaifahamu. Password namba ni hapa, pesa sina cash. Utatoa pesa shilingi 30,000. Utatengeneza na nauli yako. Sawa. Sasa ndio nitisho kwenda kalia kwa kweli. Kumbe. Simbezi tu hapo atengeneza vizuri. Mbezi? Unataka kukaweke glass protector za Azizi Kikonyo, eh? Eh? Nimekuambia nenda Kariakoo, China Plaza. Ulizia kwa Barack Obama. Sawa. Obama accessories. Pale wanaduka lao wana vifaa vyote vya glass protector nini wanatengeneza. Wale ndio na mabingwa na wakubali. Na hata simu nimechukua pale. Sitaki vizu fake fake mtaani. Sawa? Sawa, taenda. Sio utaenda na shida nayo sasa hivi na majukumu. Sawa? Na nyie nao. Hapa kuna kazi nyingi za kufanya. Wewe unawezaje kulala saa hizi mchana? Bwana mnakuwa jinga wajinga bwana. Haka tuelekezane kama watoto bwana. Kazi zifanyike. Ukija hapo nakuta kabisa kwamba kuna watu. Sio mambo yanakuwa kijinga kijinga. Jinga. Wewe. Hemjo. Mimi simu yangu sio mbovu. Na wala haina tatizo lolote. Nimefanya hivi kwa sababu nitaka nafasi kuongea na wewe. Sasa kwa nini umemsumbua kwenda Kariakoo? Kwa nini unaona nimemsumbua? Uone kama unamtesa. Yeye ndio anaona mimi namtesa. Ila hisia zangu uone kama mimi zinanitesa. Uone kama moyo wangu unateseka. Sikiliza. Wewe ni mwanamke mzuri sana.
mwanamke ambaye nimeshakueleza una vigezo vyote. Wewe sio kubaki kuwa house girl unaangalia angalia tile za nyumba mndani. Mwanamke ambaye unatakiwa kukaa sehemu na ofisi yako. Eh? Sasa utabaki hivi mpaka lini? Wewe huwezi kubadilika, watu kukubadilisha ni sisi. Ila sasa tabia yako kuendelea kunikataa mimi ni sawa sawa na kukataa kwenda BOT. Utakufa maskini. Tajiri hanuniwi. Sasa sikia. Yote tisa. Nilishindwa kujua nimekuja kama jaribio tu, nimekuchukulia vizawadi kidogo. Yes. Hiki kwa mwili wako na jinsi ulivyo. Ukifaa hiki. Watakutambua. Sasa, hii sio ya kuweka. Nataka ujipime nione. Nione jinsi unavyokuwa sex kisha weka vitu vyako. Jipime. Sasa wapi tena? Sinaenda kujaribu chumbani. Hii ndio tatizo ya kuwa na wanawake wa kutoka huko. Unaniogopa mimi nini? Unaniogopa mpaka lini? Nimeshakwambia kwanza nataka kubadilishie kila kitu. Nitakuwa nakulipa mshahara hata kama umebaki nyumbani. Nitakupa laki tatu kila mwisho wa mwezi. Ili ubadilike. Hii sio ngozi yako wewe. Ni kweli? Namaanisha. Na kila chochote utakachokitaka mimi nitakufanyia. Wewe mwanamke mzuri, wasiwasi wako nini? Alafu badilisha hapo nione. Sawa. Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaunga unga. Wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti. Mmoja kitoka na nya mwingine. Masozi. Abem. Nimekuita hapa ili kukuaminisha kile ambacho huwa nakuongea kila siku. To be honest, nafurahishwa sana na uwepo wako katika maisha yangu. Bado natambua ni elimu kiasi gani ulionayo na uelewa kiasi gani ulionao juu ya utawala. Na kwa kujua hilo, nimeona kabisa wewe ndio utakayenifaa kuweza kusimamia vitu vyangu. Tukiachana na swala la mimi na wewe kuwa wapenzi, nataka uwe mkurugenzi wa kampuni yangu. This is who are driving school. We have a lot of students. Watu wengi wanatuamini, viongozi wengi wanatuamini. Tumefanya mambo mengi sana kwa miaka iliyopita. Kama unavyoona, tuna viongozi wengi ambao tayari wamefika kwenye bodi zetu. Tuna traffic wengi ambao wanaamini wanafunzi kutoka kwetu. Kwa ni kampuni ambayo ina mategemeo makubwa. So what you have to do? We have to improve from this. Ndio maana nimekuamini wewe. Nimeona qualification zako, nimeona ujuzi wako na namna jinsi gani wewe ambavyo una uelewa mkubwa. Nina imani unaweza kuisogeza kampuni mbele. Are you ready for that? Yes, baby, why not? Were you ready for this? Ondoa shaka katika hilo. Nitatofautisha muda wa mapenzi na kazi. Nadhani huna wasiwasi katika hilo. Unanielewa? Naomba tusogee mbele. Tufanye vitu vya msingi. Sawa? Who are driving school? We have a 7-car. Ambazo zinatumika kwenye kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajifunza kuendesha magari barabarani. I mean wanakuwa field. Lengo letu ni kukua. Lengo letu ni kushirikiana kufanya vitu vikubwa. Tuko pamoja? Heshima na nidhamu ndicho kitu kinachotakiwa kwenye ofisi zetu. Vingine unaelewa ustadi wa kazi. Sawa? Karibu ofisini kwangu. Yaani kwanza nishukuru sana mpenzi wangu kwa hilo. Asante kwa kuniamini na kitu ambacho sijawahi kukitegemea katika maisha yangu kama utanipa ukubwa kiasi hicho.
leo hii naweza yani hii huwa ninachoweza kukuaminisha itakuwa katika branch tofauti tofauti. Tutaenda kuwa na matawi mbalimbali. Na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana. Nakupenda pia. You are welcome. Love you, baby. Welcome. Chakuma dankesi, never peleka na resi, waminifu zero kwenye hilo jambo. Moja kitoka na nya, mwingine. Mapenzi ya bazooka amekuwa, kwa huyu na yote. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu. Wow. Eh? Unajua wewe ndio unanifurahishaga sana na wewe ndio umesababisha mimi nipapende hapa Level City. Kweli kabisa. Unajua kuna watu wengine kisha kuhudumia anaondoka zake, anakuwa busy na mambo yake, mwingine anakuwa anakuhudumia huko na nyodo nini. Mimi sipendi mambo yale. Ah, mpenye ni mfalme kwetu. Kabisa, na hii ni ofisi kama ofisi zingine lazima Nike. Yes, ukae na wateja wako angalau muongee mali matatu. Haya mwenzetu vipi? Wewe. Wewe dada. Hauna matatizo gani? Unajisikia vibaya? Unajisikia vibaya, unatapika. Unajisikia vibaya ni? Em sogea huko. Em kachukue viatu vyako tena. Yani unatapika. Fanya haraka, changamka changamka, nataka niondoke zangu kazini. Changamka basi dada jamani, au au ndo umezidiwa tuite boda. Namba twende. Fanya haraka. Hebu tuende basi na wewe, changamka jikaze. Sasa. Nitakuwa sijatenda haki kabisa kama sitosema chochote kwako. Maana nitakuwa nakukosea kwenye heshima yako kama mwanamke. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Asante. Eh? Asante. Maana hata huyu meneja hapa anajitahidi kutafuta walembo wazuri kabisa. Eh? Wewe mwenyewe unamuonaje kwanza? Eh, yuko vizuri, yuko vizuri. Sasa kitu kimoja. Nitaka nijue siku ambayo utakuwa off. Nataka nikutoe out. Jumatano. Jumatano? Wewe, sio Jumatano ya majivu. Sawa, nitataka tutoke out. Walau tuongee mawili matatu mimi na wewe huko, tubadilishane mawazo. Unajua ukiona kaa tu hapa huwezi kupata mawazo mengine endelevu, si ndio? Eh. Mke wangu. Eh, na mke wangu. Safi, habari yako? Uh-huh. Umevurugwa na nini mke wangu? Unasemaje? Yaani huyo mdada wa kazi ni mjamzito.